Hello babe, habari yako? Mi niko poa. Niko runda, nimetulia chini ya, unaona chini ya miti. Please kona kivuli, please tu nimetulia. Ai, ati kufanya nini runda? Ai, utajuaje, utajuaje, hukusikia nilikula? Yaani hukusikia nilikula kota ya? Ai, ajikose kusikia aje, ai, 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 ati January, ai, Mr. Mbui January, mi nilikula kota hebu. Atuko na shida? Shida gani? Ya pesa? Nikukope? Ngapi? Ati dhao kumi? Ati mtoto alifaa nini? Ai, mi sina pesa, ai, dhao kumi zi January. Ati? Nani amekwambia niko na pesa? Ai, mimi sijakwambia ati niko runda. Mimi nasema ruiro ndani, ai sema ruda nyingine. Wewe si unafikiria mapanga. Mimi niko ruiro, ai acha zako. Ati kukula quota M. Ai, mimi nasema quota. Mimi niko nasema quota meat, yani quota nyama. Hiyo M ni nyama unajua, hiyo M, hiyo ni meat. Ai, si ati ni ya kota ya mai, mi sina pesa, iza, ai. Na hii Januari, edha ukumi, ai. Saa, tutaongea.